ni serikali imesema ya kwamba hiyo mlima wa Mau utahifadhiwa kwa sababu ya kuweka mazingira sawa na kwa sababu ya kulinda maisha yetu ya sasa na vizazi vijavyo. Sio mambo ya kabila, sio mambo ya siasa, sio mambo ya kuonea mtu, ni mambo ya kulinda mazingira hiyo kwa sababu tumeona mito yetu hapa ikienda chini. Mito kule upande wa Nakuru ikienda chini. Ziwa zetu za Naivasha, Nathron, Bogoria, Nakuru, Naivasha sikuwa zinaathirika. Huko upande wa Rift Valley, upande wa Bomet mpaka Nandi, majani chai ilikuwa inaanza kuathirika kwa sababu ukosefu wa maji. Upande huu wetu, mifugo yetu, kulima, huko tourism ilikuwa inaisha. Kwa hivyo hatuwezi kuruhusu mazingira iharibike, kwa sababu ikiharibika tutakuwa tunajimaliza. Nataka kushukuru sasa kwa sababu wananchi wengi tulipowaomba watoke kwa hiari, kwa sababu serikali inasema haitatumia nguvu, wameanza wametoka. Na ninaposimama hapa mbele yenu saa hii, ni mzuri nimweleze vile mambo inaendelea huko Mau, kwa sababu kuna wengine wanafikiri tunaanguka, lakini nataka kuambia tunafaulu, kwa sababu tulipofanya hesabu ya zile nyumba ziko hapo, nyumba zote zilikuwa 3,366 household, na tunavyozungumza saa hii tulipozungumza na wao bila kusukumana, watu 1,953 tayari wametoka. Wale ambao hawajatoka kabisa, labda amepeleka kitanda, amepeleka mabati ama meza na kurudia zile zingine, yani tunawaita partial. Wale wametoka partial ni watu 1,413. Kuna watu hata wamefuja maduka yao. Na hapa nataka kusema serikali haijafuja duka ya mtu. Ni wananchi walitoa hizo maduka kwa hiari yao, atawapongeza. Na tunapozungumza saa hii, maduka 135 tayari wameondoa maduka yao. Tulisema ukiwa uliuziwa hiyo shamba kwa njia ya ulaghai, rudisha hiyo title na uandike statement, ndio serikali ifuatilize yule mtu alikuuzia hiyo title. Na ninavyozungumza saa hii, tuna title 111 zimeletwa, lakini kuna sale agreement 77, lakini wengine sijui kwa nini hakuleta hizo title. Tumefungua kituo ya DO hapo, ili ukiwa na title uliuziwa peleka hapo, na alafu mtu ya CID atachukua statement za wale watu ambao walifanya hivyo, kwa sababu ni makosa kuragai watu. Kuna shule 15, na hapa watu wanasema shule zilikuwa na watoto. Niko sasa sikizeni, kati ya hizo shule 15 ni shule 5 tu ziko na wanafunzi, hizo zingine hazina wanafunzi. Kwa hivyo wale wanapiga poroja ya kwamba wanafunzi ni shule 5, na serikali haikufunga hizo shule mpaka watoto wafanye mitihani wao wanafanya, ndio sasa hata wao waondoke na wazazi wao. Kuna kanisa ambao pia imefunga, unaona hata kanisa ziko, kuna kanisa moja imefunga. Saa hii kuna watu, natawapongeza pia wale ambao wako na shida ya kutoka kwa sababu hawana gari. Serikali iko tayari kuwapatia gari ndio waondoke, na ninafahamu ya kwamba kuna familia 200 wanangojea gari ndio waondoke. Natawashukuru hao wote kwa sababu hakuna mtu, hakuna vita imetokea. Hata wengine walijaribu ati kutupa tu mishale, nataka nieleze wao na wasinzikize, mshale haiwezani na nguvu ya serikali. Na hata yule alijaribu kututupa hiyo mshale, tulimfuata na tukamshika na hako kutini.
kwa sababu sio mambo ya mchezo. Kwa hivyo wale wanafikiria tu watatupa tumishale mshale hapo wanajidanganya. Tunaendelea na hiyo program hata sasa sasa wako kuhakikisha ile powder ilikubaliwa inawekwa. Kwa hivyo sio mchezo. Kazi inafanyika. Ile tu ninajua nimesema hiyo namba inamaanisha nini. Kuna wengine wale wanasema wait and see. Sasa nataka kusema zimebaki siku 10. Na zikiwa siku 10 wale wengine wameondoka, sioni sababu gani wewe unapita sita ukiwa Mau. Hakuna kurudi nyuma mambo ya Mau, wewe hama bila kusukumwa. Lakini ukiwa unataka kusukumwa, si ati tumekosa watu wa kukusukuma, wako wa kukusukuma na utasukumwa. Lakini hatutaki tutumie hiyo njia kwa sababu tunasema tunataka kufanya hii maneno kwa human face. Itoe kwa hiari. Utoke, unajua pahali ulitoka, pitia hiyo mwanya, rudi pahali ulitoka. Usiangalie jirani yako kwa sababu wakati ulikuwa hapo, ulikuwa hapo, hamukuingia mkiwa umma, ulikuwa peke yako. Kwa hivyo fuata hiyo taratibu, urudi pahali ulitoka. Ni maneno ya mazingira. Namshukuru Mungu sana na ningependa sana kumshukuru Mungu kabisa kwa sababu nilipoingia katika bunge nilisema lazima Mau Forest iweze kuhifadhiwa. Hiyo ni jambo ambalo tumetimiza na namshukuru Rais Moi kwa sababu yeye hajaanza kuja kutupiga sasa ule mwenye alistaafu. Ameona kijana yake ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye pia yeye amekuja kusema lazima tuhakikishe ya kwamba hii mazingira yetu imehifadhiwa. So namshukuru sana President Uhuru Kenyatta kwa sababu hiyo kazi.